wakati kamati ya siasa ya CCM wilaya ya Ubungo ikiendelea na mahojiano katika ofisi za CCM wilaya ya Ubungo yaliyopo Luguruni, ikifanya mahojiano na viongozi mbalimbali wakiwemo wenye viti, wajumbe wa halmashauri kuu, wanaoingia mikutano mikuu ya CCM ngazi mbalimbali, na pia wakifanya usaili kwa wagombea wote wa chama, akiwemo mwenyekiti wa wilaya, mwenezi wa wilaya, wajumbe wa halmashauri kuu, mkutano mkuu mkoa na taifa. Media yetu ya CCM wilaya ya Ubungo iliweza kupata nafasi ya kufanya mahojiano na waheshimiwa wagombea wa nafasi za mwenyekiti wa CCM wilaya ya Ubungo. Kama hivi ilivyokuwa, hebu tufuatilie. Ubungo yetu, fahari yetu. Asante sana. Kwa majina naitwa Lucas Michael Mgunja, ni mwenyekiti inayetetea nafasi ya mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi katika wilaya yetu ya Ubungo. Leo tuko katika eneo la ofisi ya chama wilaya kwa ajili ya kusailiwa kwa nafasi mbalimbali mbali ambazo wanachama wameomba kwenye chama chetu, ikiwa ni kipindi ambacho chama kinafanya uchaguzi wake ndani ya chama. Nishukuru kwamba uchaguzi ulishaanza kwenye ngazi ya mashina. Wilaya yetu ina mashina 1470, ukafanyika kwa amani, ukaenda kwenye ngazi ya matawi. Wilaya yetu tuna matawi 137, ulisha kwa amani, na kisha ukaenda kwenye kata na kumesha malizika. Sasa hivi tuko kwenye ngazi ya wilaya, na pia nishukuru kwamba ndani ya chama uchaguzi ufanyika vizuri na kwenye jumuiya pia umefanyika vizuri, na sasa tuko kwenye ngazi ya chama kutafuta viongozi wa chama kwa miaka mitano, na pia kutafuta viongozi wa jumuiya nao katika miaka mitano ijayo, kwa maana 2022 mpaka 2027. Nishukuru sana Chama cha Mapinduzi kwa utaratibu mzuri ambao wameweka katika uchaguzi huu ambao umekuwa ni huru na haki kwa kila mwanachama aliyegombea nafasi aliyoona kwamba amejipima akaona inafaa. Na nishukuru pia kwamba vikao vyote vimetenda haki kwa kila mwanachama kwa nafasi aliyoiomba kutokana na sifa za wagombea. Lakini chama chetu kama tunavyojua kwamba kinaongozwa na kanuni pamoja na katiba, vyote hivyo nadhani vilizingatiwa katika uchaguzi huu. Ndio maana kwa wilaya yetu ya Ubungo malalamiko hayawezi kukosekana na yanashughulikiwa kwa mujibu wa ratiba na kanuni yetu ya uchaguzi. Lakini kwa kweli kwa asilimia kubwa uchaguzi unaenda vizuri sana, na leo tuko hapa tu kwa sababu ya kusailiwa kwa nafasi ya mwenyekiti. Nina imani kwamba wakati wa Bwana utafika, uchaguzi utafanyika, na uchaguzi utafanyika katika mkutano mkuu wa chama katika wilaya yetu ya Ubungo ambao una wanachama takriban 812. Kwa hiyo ni imani yangu kwamba wakati ukifika tutapata viongozi watakaoendesha chama chetu katika miaka yetu mitano. Kubwa tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu atulinde, atupe afya, ili wote tukashiriki katika uchaguzi huo. Na niseme tu kwamba mambo ya uongozi yanatoka kwa Mungu, na Mungu ndiye atakayetenda wakati huo apatikane kiongozi ambaye atasimamia chama chetu katika wilaya. Na bila kusahau kwamba malengo na madhumuni ya chama chetu kama ambavyo yameainishwa katika ibara ya tano ya katiba yetu ya mwaka 2017, 2020 na 2017 ni kushika dola. Malengo yake yako 19, lakini lengo namba moja ni kushika serikali za mitaa na kushinda serikali kuu. Hayo ndio malengo ya Chama cha Mapinduzi. Ni imani yangu tutapata watu ambao watakuwa na ari na moyo wa kutumikia chama na kuhakikisha kwamba Chama cha Mapinduzi kinaendelea kushika dola katika miaka mitano ijayo, ili rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan aendelee kupata kuwa mwenyekiti wetu wa chama, na pia awe rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na tumuombe afya njema kwa kweli, kwa kazi yake njema anayoifanya katika kuitekeleza ilani. Anafanya kazi nzuri sana. Kubwa sisi wana CCM, bila kujali nafasi zetu za uongozi, manake unapokuwa mwanachama wa CCM wewe ni kiongozi, tukayaseme yale mambo mazuri yote yanayofanywa na rais wetu na mwenyekiti wetu wa chama taifa, ili wananchi wakapande kuyajua kila mmoja kwa nafasi aliyokuwa nayo na katika upana wa utawala aliyokuwa nao. Asante sana. Ubungo yetu, fahari yetu, fahari yetu, Ubungo yetu, kidumu Chama cha Mapinduzi. Habari za leo? Nzuri. Hongera kwa kutimiza nafasi yako kikatiba. Asante. Media yetu inakupa nafasi ya kuongea mawili matatu Elizabeth kuhusiana na tukio la leo kama unaje. Naitwa ndugu Steven Rogers Molele. Nimependa kugombea nafasi hii kwa sababu ya kuweza kuivusha chama chetu kutoka kwenye masuala makuu mawili. Kwanza ni kushika dola, na mbili kushika majimbo yote mawili, kuweza kuyashika kuwa ndani ya Chama cha Mapinduzi. Baada huyo
ni nini ambacho kilichokupelekea kuona ni vizuri wewe kugombea nafasi hiyo? Kilichonifanya nigombea sasa ni kwamba kukipeleka chama chetu kiendelee kuwa kushika dola. Ndio. Asante, tunakutakia kila la heri. Barikiwe sana. Asante, asante. Kutoka katika ofisi ya Chama cha Mapinduzi CCM wilaya ya Ubungo eneo la Luguruni, mtumishi wenu mtiifu sana Alhaji Makoe wa CCM wilaya ya Ubungo, asanteni sana. Ubungo yetu, fahari yetu.